Aya ilalisha kwenye manyasi kibindula. Twende manyasi. Muna binduka binduka sio. Binduka kwenye manyasi. Binduka. Muna jua kibindula. Unaruka kibindula kwenye manyasi. Ruka kibindula kwenye manyasi. Ruka kibindula kwenye manyasi. Atende zile mbambu. Watoto tunaenda wote. Hadi anakwenda DJHajiz. Kama kao kama dawa. Yeah. Ilalisha kwenye. Aya njueni wote. Njueni wote. Aisee kama kaa kama dawa. Watoto, inakuwaje? Mambo vipi? Mambo poa? Poa kabisa? Aya, sasa nikisema na nyinyi mnasema. Aya, sasa si play hiyo ngoma. Aya, ya. Sabas, music sound. Aya, chende kwa sabasi. Sabas, music sound. Yeah. Kwenye shika kiuno. Shika kichwa. Shika mabega. Kata kiuno. Shika kichwa. Yerefa chende. Chende mbele. Chende mbele. Chende go down. Tukacheze. Watoto.